Yos, mambo vipi? Leo nataka niwafundishe namna ya kubalansi biti na voko. Hii ni njia ambayo unaweza ukaitumia kwenye program yoyote, lakini mimi nitaitumia kwa kutumia Cubase, ila ni njia ambayo unaweza ukatumia kwa kutumia program yoyote. Note this, program yoyote unaweza ukatumia namna ya kubalansi mziki wako. Kwa kitu cha kwanza kabisa, unavyotaka kubalansi mziki wako voko pamoja na beat, kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unaanza na vitu vya low, kwa mfano kick. Kwa hiyo make sure unaanza kutumia vitu vya low ambavyo kwa ajili ya kubalansi mziki wako. Kwa hiyo make sure unaanza kutumia vitu vya low, kwa mfano kiki. Kitu cha pili, ukitoka kiki, washa bass. Hapa bass sijui iko wapi. Ya, kwenye hii sikupiga bass. Kwa hiyo ukitoka kuwasha kiki, washa vocal. Baba, umenipa afya njema. Nane. Baba, umenipa afya njema. Ko ukiwasha, ngoja nipunguze baadhi ya plugin kwa sababu naona inaniletea mawenge. Baba, umenipa afya njema. Ukiangalia utagundua voko ipo juu kidogo. Lazima voko hakikisha iko ndani ya kiki, isiwe nje ya kiki. Baba, umenipa afya njema na neema yako. Ukiona kiki bado unaruhusiwa hata kuiongeza pia. Baba, umenipa afya. Kikubwa hakikisha voko iko ndani ya kiki, baadaye unakuja kuwasha vinavyofuata. Sasa Baba, umenipa afya njema na neema yako. Moyoni mwangu hukuniacha niteseke kule ukamtu Kingine utawasha padi. Baba, Ni nani? Ni sequencer. Baba, umenipa Kwa hiyo utapani kidogo na hii utaipani kidogo. Baba, umenipa afya njema na neema yako. Kingine utakuja kuwasha maini. Baba, umenipa afya njema na neema yako. Ukishawasha hiyo piano, kitu kinachofuata unawasha padi. Padi ipo juu sana, utaipunguza. Baba, umenipa afya njema na neema yako. Baada ya hapo utawasha kingine, Baba, ipo juu, utaipunguza, Baba, utaipani kidogo, right. Baba, umenipa afya njema na neema yako. Moyoni mwangu. Baadaye utakuja utawasha hii contact, ni
Mute gita. Iya baba. Ume. Na yota ipande kidogo left kwa sababu ile piano uliipande right. Iya baba. Umenipa afya. Leo utawasha piano. Iya baba. Umenipa afya njema. Na neema yako. Kidogo inasumbua sumbua. Kwa nitafanya kuongeza sauti nitaitoa hii. Iya baba. Umenipa afya. Ngoja nitumie EQ hii nyingine. Nitumie hii EQ nyingine. Kwa mfano hii hapa. Nitachukua preset hii hapa. Iya baba. Umenipa afya njema. Na neema yako. Oh moyo ni mwangu. Ukuniacha niteseke kule. Ukamtuma Musa kwangu. Kwa hiyo nitaazima vyote afu nitawasha vyote. Kwa mfano kama kuna hiki sikukiwa sikuwa nimekimixi. Nasema asante. Na hiki nitakipani. Na hiki nitakipani kidogo huku. Hakikisha hakuna kitu kinalia katikati isipokuwa kiki, bezi na snare. Nasema asante baba. Umenipa afya njema. Na neema yako. Kwa hii ndo njia ambayo unaweza kutumia. Kwa mfano hata ukija kwenye backups zake. Nasema asante. Hizi utagundua zipo juu sana. Kwa hiyo kuna plugin. Nasema asante. Ni plugin moja tu ambayo huwa naitumia kubalance. Nasema asante. Itawasha na hiyo diliza, itawasha na reverb yake. Nasema asante. Nyimbo inakuwa na utulivu sana. Kwa hiyo hii ni njia ambayo unaweza kutumia kwenye programu yoyote, haijalishi Cubase, haijalishi FL Studio One. Hakikisha unaanza na mtiririko huu namna ya ku balance hizo instruments zako. Kwa hiyo endelea kushare, kusubscribe, kuwatumia na wengine. Yeah.